kujitambulisha kwa majina, unaitwa nani, unatoka wapi na shirika ambalo unasimamia? Kwa majina naitwa Abel Ondigi. Mimi ni mkaaji wa Ngong, mkaaji wa Umoja Slum. Nimetoka katika shirika la Mpenda Mazingira Youth Initiative. Ni shirika la vijana linalohusiana na mazingira ya huu mtaa wetu na mitaa yote iliyo kwa ajili yetu la Kajiado. Tunapoangalia, je, unajua kuhusu siku ya kimataifa ya choo ambacho ni kila tarehe 19 Novemba, inakupa maana gani wewe binafsi na katika jamii yako? Ndio, mimi najua tarehe 19 mwezi Novemba kwa kila mwaka tunasherehekea siku kuu ya choo duniani. Na pale mimi ninapoona siku kuu ya choo duniani, kwangu binafsi na kwa jamii yangu, nitaanzia na kwangu, nitasema kwangu ninajua kuna haki ya kila mtu, manake kwenda choo ni haki ya kila binadamu, hata wanyama wanaenda choo. Lakini kwangu binafsi wakati huu nafikiria vile mji wangu ama community yangu itakuwa na choo safi, itapata mazingira safi ya kwenda, ama pale tunapopata zile choo za kiserikali, zile za public toilets zenye nazo zinafaa kuwa safi. Katika jamii yangu kuna wakati unapata mitaro inapitisha yani ile kinyesi kutoka nyumbani, ile uchafu ya mtu kutoa, ile hali ni haki yake, lakini ni hapa nje na kuja kuwa ni si sawa kwetu wale wenye tunakuwa kiafya ama wale watoto wanaocheza katika huu mtaa. So kwangu hiyo inakuwa hata kama ni lazima kibinadamu na ni haki ya binadamu, wakati mwingine watu wanayafanya ikakuwa ni mambo yenye si ya kawaida, yani si yale mambo ya heshima. Labda kwa mtazamo wako, ukosefu wa usafi wa vyoo unavyofaa unaathiriaje ama inaathiri aje afya hasa kwa watoto na wanawake na heshima ya watu katika eneo lako? Katika eneo langu tunapoona kila wakati kuna visa zinazopatikana, mara hii nyumba imepigana na hiyo nyumba nyingine kwa niaba hawana choo vyoo vizuri, ama choo yao si salama kutumia. Pale pengine tunaona maji yanayoteremka kama haya maji yaliyo nyuma yangu. Haya maji yana harufu, na hiyo harufu inafanya kukuwe nao ina shida ya kupumua. Inafanya hata wale wageni wanaotembea hata kwako nyumbani ikuwe ni ngumu kuwapata. So inakuwa ni ngumu sana kama sisi wanakijiji ama wale wa mtaa kupata wageni. Na pili, kuepuka na magonjwa. Unapata mtu ako na ugonjwa wa kimwili tu, ugonjwa ulioletwa na hiyo harufu ya hiyo mtaro ama harufu ya hizo choo. Tatu, hapo unapata wanajamii wamekoseana heshima, manake unapata ukitoka nje mtoto mdogo anapata mzee mzima hapo nje anaenda haja yake. Hapo awali nilisema ni kila mtu, hiyo ni ya kila mtu, kila mnyama lazima aende, lakini ile heshima ya kuwa kuna kioo pale ama kuna choo zingine ziko pale chini mahali mtu anafaa aende akajisaidie, au wanakijiji wangu hawajajituma kuwa na hiyo kujituma kuwa hapa ndipo nafaa niende haja yangu, tunafaa kuwa na heshima hapa huu mtaa na watoto wanaokaa hapa, so heshima inateremka. Umoja wa Mataifa unahimiza mifumo ya usafi na uwezo kustahimili mabadiliko ya tabia nchi kama mafuriko au kame. Je, unadhani hili ni tatizo Kenya, na umeona mfano ambapo vyoo au mifumo ya usafi iko hatarini kutokana na mabadiliko ya mazingira? Ndio. Tunapoangalia wakati huu tunatumia vyoo zinatumia maji. Na pale tunapotumia hizi vyoo zinatumia maji, hapo ile unasema tuna flash maji kutoka kwa choo yakienda, hatujajua maji yanaenda wapi. Manake hii maji tunaweza pata yanatumika kwa wakulima wetu, ile hali ni kwa njia nzuri, manake wanajaribu kurecycle yale maji kuyatumia tena. Lakini ukikuja kuangalia katika wakati sehemu kama sehemu zetu za Kajiado semi arid areas, tunapotumia maji mengi kufocus kutengeneza choo ama kutumia pale chooni, wanyama wetu hawapati maji. Ya pili, tunapotumia pale chooni pia, hapa nje kuna watu wanahitaji maji kuyatumia kwa njia zingine. Hapo awali nilipokuwa nikikuwa mkubwa, nikiwa mdogo, nilikuwa naona watu wakitumia zile choo zinachimbwa na choo zinakuja zinatolewa. Choo zikijaa zinafunikwa, ukienda pale nyumbani watu hufanya hivyo, wanaifunika ikaribia kujaa, wanachimba choo mahali pengine. Hii ni kutengeneza rutuba chini, na rutuba ya hiyo shamba kukuwa mzuri. Hiyo ni manake hiyo ni mbolea.
Lakini ukiangalia sehemu zetu sahii, tunaangalia pale tunapoita gari ya kukuja kuchukua hiyo uchafu na hatujui inapeleka wapi. Namba 2, tunapotumia yale maji, tutumia maji kwa kiasi kubwa sana. Ukienda kufungulia utapata maji umetumia lita 2 mzima. Na hizo lita 2 ni maji vikombe 6 za watu. Vikombe 7 mtu angepata angekunywa pale nje, angemsaidia. Ya 3, hiyo maji tunayoangazia kupeleka kwa macho zetu, tunafaa kuwa tunaangazia kufanya kitchen gardening. Tunapata mahali tunaweza pata mboga kutoka, mahali tunaweza panda miti, hewa safi hapo nyumbani. So kama tungeangalia yale mambo yenye ndio priority, yale ndio mambo ya kwanza kuyafanya, ndio manake tukuje tufike hapa. Mahali kama Marsabit tungepata mahali pazuri pa kupata maji na kuutilize maji hapo. Mahali kama Kajiado West tungepata mahali pafiti, mahali tungeutilize hayo maji badala ya kutengeneza choo ama vioo za kutumia maji kila wakati. Na ujue kila siku watu 3 ama 4 huenda choo. So kwa siku tunaweza tumia lita 6 ama lita 10. Yeah. Kuna swali moja kwa kama mwana mazingira, siku hii tunapoadhimisha, unaweza ambia aje wananchi na maybe unaweza create awareness ili uweze kujua hadhari ya kutumia vyoo vizuri? Yangu unaweza waambia kwanza ni kuwa pale tunapoenda kwa zile choo za public toilet, tunafaa tukue tunajua wale watu wako hapo ni watu kama sisi, tuzichafue hizo choo. Na wale watu wanaofanya katika hizo choo wanatafuta riziki yao ya kila siku, nao walikuwa wanatunza hiyo mazingira. Manake hizo choo zikiwa chafu, wale watu wanaenda kuzitumia watapata magonjwa tofauti. Ya pili, ya wale tunaotumia maji ya choo za kuflash maji, tujaribu kutafuta vile tunaweza minimize kutumia hayo maji. Hayo maji tunahitaji sana hapa nje. Ya tatu, ni kwa kila mtu, ni jukumu langu, ni jukumu lako la kujua haya maji yanatumika kwa njia ifasavyo. Na haya maji yanatumika kwa njia salama. Haya maji tunaweza yatumia kesho. Manake baada ya kila wakati tunapoangalia maji yanayotumika kwa pale nyumbani na yale maji yako njiani yakienda kwa hii mitaro, maji ya mitaro ni mingi. Kwa nini? Maji ya kutumia pale nyumbani kutoa uchafu, kuosha yamekuwa mengi kuliko ya kutumia kwa nyumba. Yeah. Kwa majina naitwa Samuel Natadi, nimetoka Ngong. Je, wewe au watu unaojua mnakutana na changamoto kupata vyoo salama na vya faragha, na unaweza kuelezea changamoto hizo ambazo mnapitia? Ndio, changamoto tunazopitia ni nyingi zaidi, kama kupata vyoo vingi hapa katika mazingira yetu ni vichafu zaidi. Pia kuna uhaba wa maji safi, na tukisema pia tukizungumzia kuhusu vyoo vya umma pia kuna uhaba. Ndio. Labda unadhani ni hatua gani zinazotakiwa kwa watu binafsi, jamii au serikali ili kuboresha upatikanaji wa vyoo salama, na Kenya inaweza changia aje kufikia lengo la kimataifa la usafi kwa wote ifikapo mwaka wa 2030? Ndio, kwa njia ya kuongeza maji ambayo ni safi, pia kuongeza idadi ya vyoo vya umma na kuzingatia usafi katika vyoo vya umma pamoja na vya watu binafsi. Ukiwa kama mwana mazingira, maybe unapotembea ama mnapo advocate about mazingira, je, kuna yale mafunzo mnawapa wananchi kuhusiana na mambo ya kutumia vyoo? Kweli kabisa, tunawapa wananchi mafunzo ya kutumia vyoo, pia jinsi ya kuweka maji safi kwenye vyoo endapo mtu anahitaji kunawisha mikono, pia vile ambavyo maji wataiweka na vitu ambavyo wanahitaji kutumia pamoja na hayo maji. Unaona kwamba kuna maybe kama serikali inahitajika ku create awareness kuhusu mambo na vyoo, so maybe kuna wale wananchi hawana na that information, maybe kuosha mikono after kutumia vyoo, ama the sewage wanatoa maji yenye yametumika chooni. Maybe kama wewe unasema vipi? Kuna hoja ya serikali kuingilia kati, kwa sababu tukiwa na vyoo ambavyo ni vichafu,
kuna ongezeko la ama magonjwa ambayo yanatokana na uchafu. Kwa hivyo ningependekeza serikali iweze kuingilia kati na iweze kuboresha usafi na iweze kuongeza idadi ya vyoo pengine vya umma. Ndio. Kwa majina naitwa Grace Njeri na natoka Ngong, Kajiado. Leo ikiwa ni siku ya choo, tumeweza kuona changamoto zipi ambazo wewe kama mwenyeji wa Ngong unakumbana nazo? Kuna magonjwa yenye mtu anapatanga akienda msalani. Kwa mfano unaweza pata ugonjwa infection ya mtu mwenye ako na magonjwa mengine na inaweza kuletea shida mwilini. Ni hatua zipi ambazo wewe kama mwenyeji unataka aidha serikali ama mashirika yanayohusika kuweza kufanya ili kuhakikisha kwamba kuna usafi na choo nzuri kwa wananchi? Ningetaka serikali iingiliane na hizi mambo za choo, ijenge watu choo safi na ambayo iko na pahali pa kuoshea na hapana magonjwa mengi na pako pasafi. Kwa majina naitwa Milka Lemayan, nimetoka Kahara. Hii maji inaathiri watoto juu. Unapata watoto wanapenda kuchezea maji. Unapata watoto wadogo wameenda wamekunywa hiyo maji. Unapata mtoto amegonjeka. Ni hatua gani mnachukua kuhakikisha kwamba mnaelimisha hawa watoto wasifanye hivyo? Kwanza tunaelimisha wazazi wao wasiwaache waende huko kuchezea hiyo maji. Alafu kuna nini za ya kusafisha hiyo maji.